Yes. Yes. Wakare, walio hapa. Ayubu wato. Ayubu yasema. Mwana taka mbedi. Ili nikuwe tena. Kaka na mbedi. Vili nikuanga. Enelo kama telo. Nyekate kulu umepita. Sama nene ni uriye nikuma. Na nuri nipuwe meshanga kwangu. Sama nene manori ye nino. Iyo nura mishapwe meshanga zwa kwangu. Oselo kure mundo. Imebadika kwa jiza. Karama ni yudo. Nuru liopata. Ulo kure mundo. Imebadilika kuwa giza. Tende wote mudu. Manake watembea kwenye giza. Kendo ji wote kabembea tu ili wote kidogo chini. Watu watembea kwenye mbele. Warejea nyuma. Give me a lot. Kidoke chandu. We. Watu wenda katika ushindi. Warejea kwenye shida. Ayaye. Na watoka. Yo wenju. Unakuwa kukapo kwa ngadu buchi. Nini jakati hukumu yao. Tijalo kwenye lao noko. Wenda kutu yungu wenje. Uluwa mundiki niya. Imebadilika imadona mkado uluwa. Ejo Ibrania. O Ibrania. Hey! Nimepata ufalme. Na moyo ute aliyepata. Mwana mbona wewe? Ataimba. Mimi nakaa before. Sitakufa. Kabla mbona mangi
Liptola. Watch out!